Jamani, samahani. Samahani. Dada, samahani. Kwani vipi? Ni kwa kuna nataka niwaone. Kitu gani? Hebu tuache kwanza. Ah, nenda. Twende mama. Hey, baby, amtulia kwanza. Niambie baby nini? Naomba location. Oh wow, wewe. Wewe. Ah, nataka nini niambie mpenzi wangu? Nataka picha wewe. Ah, mimi tena kwako, mimi hata unaembe chochote mimi nafanya. Kama mama nikupige picha. Weka pose na wanikuwashe. Mimi nakuwa hii kwanza. Oh shit. Hayo usijatie sana mama hapa tu. Mama we, toto. Machukua ni hapo. Sijani lakini si. Tumelua wenyewe. Ta mwizo. Baby bana na mimi. Ah, okay. Yep. Mimi naomba nataka msaada hapo. Mniambie ni nielekeze kwa nani kwa mzee Diki. Nielekeze.